George Magunga, mchezo wa jana nikianza na wewe umeutazama kwa uzuri kabisa kabisa. Hebu tuambie kwa namna ambavyo timu zote mbili zimeingia kukabiliana. Tuangalie mabenchi yote ya ufundi yaliingia na mfumo gani, alafu tuanzie hapo. Mara baada ya hapo tutakuja kuangalia pia performance ya mchezaji mmoja baada ya mwingine, lakini pia tutaangazia pia mwenendo wa Singida Black Stars, tutaangazia pia mwenendo wa Azam FC. Je, Azam FC ile kauli ambayo wanasema wawili hawa Simba na Yanga wajichague mmoja hapo ambaye ataungana na wao kuelekea michuano ya kimataifa msimu ujao. Je, kauli hiyo itatimia? Hayo yote tutayachakata hapa kwa uzuri kweli kweli. Kamanda Jeffrey pia yuko sawa sawa kuhakikisha kwamba tunakwenda vizuri kabisa kabisa. George Magunga, tuishi katika swali la msingi la kwanza kabisa. Yeah, kwanza mchezo ulikuwa mzuri Mkai, na ukiangalia timu zote mbili nafikiri kocha alikuwa anaongea hapa kuhusiana kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo walifanikiwa kwa upande wa Singida Black Stars. Mfano, kwenye umiliki wa mpira kweli wao walikuwa na umiliki mzuri wa mpira, lakini Azam FC wao walikuwa wanacheza mpira mkakati zaidi kuangalia namna gani ambavyo wanaweza kupata matokeo. Ukiangalia mfumo ambao Azam waliingia nao, wenyewe waliingia na mfumo wa watu wanne nyuma, viungo wakabaji wawili, viungo washambuliaji watatu na mshambuliaji mmoja, na hakukuwa na mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi. Mtu ambaye labda alipata nafasi ni Branko kwenye nafasi ambayo Nasser Saduni amekuwa akipata nafasi chini ya Rashid Taus, lakini kwenye eneo la kiungo Akaminko pamoja na Adolf Mtasingwa bado ameendelea kupata nafasi kama pacha eneo la kiungo. Na Azam akiwa na mpira, kuna baadhi ya vitu unaona wanavyofanya vinajirudia mara kwa mara, na hii inakupa picha kwamba kuna vitu wanavyofanyia kazi sana kwenye uwanja wa mazoezi. Mfano, ukiangalia matumizi yao ya walinzi wa pembeni, hawa watu wamekuwa ni muhimili mkubwa sana kwenye kikosi cha mwalimu Taus, kwa sababu ili kupata ubora wa mtu kama Idi Nado pamoja na Jibril Sila, hawa watu wanahusika zaidi, kwa maana Pascal Msinde pamoja na Rusajo Mwikenda. Wanahusika kivipi? Ni kwa sababu Azam mara nyingi wakiwa na mpira, ma center back wao wale wawili kwa maana Fuentes pamoja na Yoro Diaby wanasogea pembeni zaidi. Mmoja anakuwa ni beki wakati upande wa kulia ambaye ni Yoro Diaby, na mwingine anakuwa ni beki wakati upande wa kushoto, na kocha anachohitaji ni kwamba goalkeeper pia naye ahusike katika mchezo. Kwa hiyo kama goalkeeper anahusika kwenye mchezo, maana yake kuna faida ya idadi ambayo wananufaika nayo Azam hasa kwenye mchezo wa jana, kwa sababu ukiangalia muundo wa kiulinzi wa Singida Black Stars ilikuwa ni watu wanne wawili. Kwa hiyo watu wawili ndio ambao wanaanza kukabia mstari wa juu, kwa sababu hiyo ndio utamaduni wao, na kwenye kukabia mstari wa juu, kwa hiyo faida ipi Azam wanaipata na namna gani wanatoka kuanzia nyuma? Wao wanakuwa na watu watatu, ma center back wawili pamoja na goalkeeper. Kitu kingine ambacho wanahitaji mwalimu Taus ni kwamba viungo wake wale wawili ni viungo wale wenye sifa tofauti tofauti. Mfano, ukimwangalia Mtasingwa mara nyingi Azam akiwa anaanzisha mashambulizi kutokea nyuma, unaona ni aina ya kiungo ambaye uwezo wake wa kupiga pasi ni mzuri, lakini vile vile ana uwezo wa kucheza akiwa hata kwenye mazingira magumu, kwenye pressure ndani ya uwanja, na mara nyingi akili yake huwa inafikiria kwamba je, huu mpira ukipotea ni kitu gani ambacho anatakiwa kufanya. Lakini Akaminko ni mtu ambaye ana progress mpira zaidi kwa kupiga pasi na kukokota kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Kazi kubwa pia ilikuwa kwa Faisal Salum. Chini ya mwalimu Taus, Azam anacheza na kiungo mshambuliaji nyuma, shambuliaji wa tatu mmoja, kwa maana Faisal kama namba 10. Kazi yake kubwa ilikuwa ni kwanza ni kuongeza idadi upande wa kushoto na upande wa kulia, lakini vile vile mwalimu alikuwa anamhitaji mshambuliaji wa kati kwa maana Branko, Azam akiwa anatoka kuanzia nyuma, aongezeke naye kwenye eneo la kiungo. Kwa hiyo kwa nini anaongezeka kwenye eneo la kiungo? Issue sio tu kuongeza idadi, ni kwamba aligundua namna ambavyo walinzi wa Singida wanazuia ni proactive, yani wanamfuata mshambuliaji pale ambapo kule ambako anaelekea. Kwa hiyo muundo wa kiulinzi unakuwa hauko sawa sawa. Nini kinatokea ni kwamba wanahitaji sasa kuwa na watu ambao watakuwa wanashambulia ile maeneo ya wazi. Angalia hata goli la kwanza ni goli ambalo pasi ya Idi Nado inapigwa ile pasi outer pass. Kile kibao kinapigwa kwenye box. Angalia movement ambayo Faisal ameifanya. Ameanza kufanya movement kuanzia katikati ya kiwanja kwa mbele kidogo. Utarajii kama atafika kwenye box kwa wakati ule. Lakini unaona ni goli la kwanza Faisal kafunga. Unaona Faisal anafanya movement, anaenda anafunga lile goli. Ukitaka kujua hivi vitu vinajirudia Juma, angalia hata goli la pili. Move ni ile ile, imepigwa pasi pembeni kwa Idi Nado, kapiga pasi aina ile ile. Alafu Branko ameanza kufanya movement nje ya penalty box, kafunga goli la pili. Kwa hiyo baada ya kupata magoli mawili,
unaanza kuona sasa ile football ambayo inaeleweka kwa upande wa Azam. Unaona wanatengeneza maumbo, kuna pembe tatu na ziona ambazo zinasaidia kuhama kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Na alichokuwa anasema mwalimu wa Azam yuko sahihi kwamba baada ya kupata magoli mawili na Azam kuchukua mchezo ni kama kaanza kurelax sasa. Yeah. Kitendo cha kurelax usisahau kwamba Singida mara zote nimekuwa nikisema kwamba wana wachezaji bora lakini bado hawana timu ambayo ina usawa kwa maana ya balance. Lakini kitu kingine ni kwamba Singida na yeye hakuwa vizuri kwenye eneo la ulinzi. Na hakuwa vizuri pia akiwa na mpira kwa sababu hata hizo huo umiliki mzuri wa mpira mara nyingi walikuwa na possession akiwa kwenye eneo lao. Azam walikuwa wanakabia mstari wa juu kuwalazimisha kubaki kwenye eneo lao. Na hata ukiangalia kwenye kikosi ambacho walianza nacho, walianza na watu wanne nyuma na wenyewe. Tabitra pale katikati, Manyama kama ma center back wawili lakini full back wawili, alikuwa Ibrahim Momo upande wa kushoto, Andy Silili Kofi upande wa kulia, lakini vile vile kwenye pea kiungo na yeye alikuwa na watu wawili. Kwa maana na yeye mfumo wao walikuwa naenda na 4-2-3-1. Damaro Kamara pamoja na Idi Aridi Gego Mzanzibari, mmoja kati ya viungo ambao wanajua mpira kweli kweli. Lakini kumkosa Maruf Chakei ilikuwa ni nafasi kwa mtu kama Ayubu Lianga ndani ya kikosi. Lakini vile vile Josephat Atoli bado miongoni mwa wachezaji bora zaidi kwenye ligi yetu. Emmanuel Keke na Elvis Rupia, hata goli ambalo amelifunga Singida ni uzembe uliotokana na Azam FC wakati wao ndo wana mpira. Pasi kumsindo amepewa pasi, Azam alikuwa anashambulia, akampiga chenga mtu wa kwanza, anataka kumpiga chenga mtu wa pili, watu wamepoka ule mpira. Yeah, Asabada huyo. Yeah, imepigwa pasi kwa Josephat. Ilikuwa goli zuri sana. Yeah, na Josephat alikuwa kwenye 1v1 na Fuentes. Yeah. Hawa ni wachezaji tunasema faida yao kubwa inakuwa ni kwenye ubora ambao wako nao. Ana uwezo wa kukokota mpira, ana uwezo wa kupasia, ana uwezo wa kufunga. Kwa hiyo namna ambavyo Fuentes alienda kufanya sliding tackling pale ni kama Josephat alishajua ni nini Fuentes ambacho anaweza kufanya. Kwa hiyo alifanikiwa kufika na mpira mpaka kwenye eneo la mwisho. Goli ambalo alifunga Singida halikuwa goli rahisi. Kwa sababu Rupia alikuwa anamwangalia Josephat bada kule ambako anatoka na mpira. Yeah. Amefunga goli pasipo kuliangalia goli moja kwa moja. Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo mzuri na nafikiri Azam kuna kitu cha tofauti alikionyesha. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.